akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa juu ya nchi. Kwa mfano Mungu alimuumba Adamu. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamtengeneza mwanamke kutoka katika ubavu wa Adamu, akamleta kwake. Naye Adamu akasema, sasa hivi ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atawacha baba yake na mama yake, naye atapatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Neno hili linatufundisha kuwa sisi sote ni wana wa Mungu. Tunaunganishwa na kiunganishi ambacho Mungu amekiweka kama nyenzo kuu, ambayo mara inapotekelezwa huwa hakuna anayeweza kuivunja. Muda mfupi baadaye, hawa waliosimama mbele za Mungu kwa unyenyekevu kabisa wataunganishwa kuwa kitu kimoja. Tayari kumpokea John David Dimbo kwa mume wake halali, kwa raha na taabu, mpaka kifo kiwatenganishe. David Dimbo, uko tayari kumpokea kwa mke wako wa halali, kwa raha na taabu, mpaka kifo kiwatenganishe? No! Sana vijana wangu. Kwanza napenda niwapongeze kwa kumaliza masomo yenu ya chuo kikuu na kufanya vizuri pale Mzumbe. Shukrani mzee. Kimsingi mmeniletea faraja na mmeonyesha uwezo wenu na kunipa matumaini yangu kwenu. Sina budi kusema na ninajivunia uwepo wenu. John, wewe ni kijana wangu, yani umekuwa kama mwanangu. To be honest, uko tofauti sana na vijana wengi ambao mimi ninawafahamu. Wewe ni mtu mwenye adabu na unaonekana unatoka mikononi mwa wazazi makini. Ni mtu mwenye kupenda watu na unajituma, na pia usiendekeza anasa. Binafsi nilikuwa nasubiri muda wenu wa masomo uishe ili nipate kuzungumza nanyi nyote kwa pamoja. Umekuwa ni mtu muhimu sana kwa mwanangu Isaac. Tangu nimekuwa karibu, Isaac amebadilika sana. Alikuwa ni mtu anayependa starehe, lakini tangu mmekuwa pamoja kabadilika sana. Sasa Isaac ni mtu anayejali maendeleo na kila kinachohusu maisha. Au labda nikuulize wewe mwenye Isaac, je, uone kama kuna tofauti kubwa sana ya siku za nyuma na sasa? Mzee Kaunde, mambo yalishapita bwana, eh? Yafai kukumbushwa. Kwani sio kweli? Ni kweli, lakini nilikuwa bado sijatambua nini maana maisha, kwa sababu nilichukua najua mimi
maisha ni kuishi na kufurahi tu. Ila nashukuru John amenisaidia sana kunielekeza kwamba maisha ni kupambana na changamoto, na hiyo ndiyo chachu ya maendeleo. Hapo nilipokuwa napataka maneno haya umekuwa ukiyarudia kila siku, nami nimepata kuyasikia mara kwa mara kutoka kwako, na wakati fulani hurudi katika akili yangu na ufanya mwangu. Ninachotaka kusema kwa sasa ni kwamba every good turn deserves another. Inaonyesha una kitu muhimu sana ambacho pesa haziwezi kukinunua. Wewe ni mtu muhimu sana, upasi kuachwa hivi hivi. Ni lazima usaidiwe ili uweze kuifikia jamii ifaidike na kipaji chako. Sasa ningependa kuwa pamoja na mwenzio Isaac kwenye kampuni yangu ya Green Investment, kwa sababu mimi nataka kubaki katika mashamba yangu ya mbali pekee. Nani ndiye mtakao kuendesha kampuni? Lakini kwa sasa utafanya kazi chini yangu mpaka hapo kila mmoja atakapokuwa na uzoefu, basi nitawaacha muendelee na shughuli zenu. Isaac aliponiomba uwezekano wa ninyi kuwa pamoja katika kuendesha shughuli zenu kwa kujenga taifa, nilimwambia umechelewa. Mawazo yaliyokuwa nayo mimi nilikuwa nayo kabla ya kwake. Isitoshe mimi nimeshapata watu wazima. Kwa hiyo kuendelea kuishi nami kwenye ile nyumba inaweza ikaje ikaharibu mambo yenu. Kwa hiyo nimwaleteni hapa na kukabidhini nyumba hii na nimewakieni kila kitu. Kwa hiyo kuanzia sasa mtakuwa mnaishi hapa mpaka hapo kila mmoja atakapopata nyumba ya kwake kwa mwa kwa chana hii. Nashukuru sana. Mmenielewa vijana? Tumekuelewa sana. Kwa sasa mimi nafikiri niwaache kwa sababu na mambo mengi. Baada kusema hayo, asante sana. Ladies, yangu mimi na wewe. Na huo tofauti ni sana urefu wa kutoka mashariki kwenda magharibi. John, mimi sidhani kama napaswa kuwa na wasiwasi. Unajua kwa nini? Wewe ni rafiki yangu. Mimi unanijua. Sawa. Pili, bila wewe sidhani kama mimi ningesimama hapa. Kiukweli umenifundisha vitu vingi sana ambavyo sometimes nikifikiria sijui ni kweli na nini. Umenitoa kwa kwenye giza alipokuwa umenileta kwenye mwanga. Leo hii naweza kusimama hata familia yangu na niamini. Kwa hiyo cha msingi, just be free. Just be free. Isitoshe, wazazi wangu wanakupenda sana. Niamini. Kwa sababu hata ilipofika time ya mimi kwenda kuelezea wazee kwamba nahitaji kuwa na John karibu ili tuweze kufanya mambo yetu ya maisha, hawalipokea kwa mikono miwili. That shows kwamba wanakukubali, wanakujali na wanakuthamini.
kwa mara nyingine tena. Watu wa kijiji hiki wamezidi kuwa pishi sana. Ndio maana watu wa kijiji hiki tutaendelea kuwa daraja la kuwapitisha kupitisha maendeleo wenzetu mpaka tutakapoingia kaburini. Unajua mme wangu, mimi hata sikuelewi unachozungumza. Kwani kumetokea nini huko kwenye kikao? Kama nilivyokuambia jana. Mimi na mwana Magoma tulipanga kuunda chama cha ushirika hapa kijini kwetu. Sawa. Ambacho kingesimamia mauzo ya mazao yote. Badala hali ilivyo sasa hivi. Jambo hili lingetuondolea hali ya kuwa tegemezi. Tungekuwa na soko la uhakika na tungesimamia vyema mauzo ya mazao yetu. Na tungeweza kupanga bei ya mazao yetu sisi wenyewe. Na chama kingesimamia mauzo ya mazao yote. Kwa hiyo hali singekuwa kama ilivyo sasa hivi. Kwani lile wazo limepingwa? Mbona wakati wa matayarisho ya kikao takriban wiki mbili watu wote walikuwa wanaongelea hilo jambo kiasi kwamba hata sisi tulipokuwa tunakwenda kisimani tulikuwa tunaongelea haya haya. Hapo ndio utia akili kwamba wakati mwingine hali naye tupata watu wa kijiji hiki sio matakwa ya Mwenyezi Mungu bali ni ufinyu wa baadhi yetu ambao hatupendi maslahi ya vizazi vijavyo. Hebu fikiria. Mtu mmoja tu anaweza kapinga jambo hili kwa mambo yake binafsi na kwa nguvu zake zote. Ukiuliza hiyo mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Sasa wewe unataka uniambie mtu mmoja eh amepinga utashi wa watu wengi? Hivi ndio demokrasia inavyosema jamani? Kiamo na majoni. Habari ya demokrasia ni msamiati wa wanasiasa. Lakini utekelezaji wake unahitaji utashi mkubwa sana wa jamii. Hii tuache haya kwanza. Wakati mwingine huwa nafikiria sana pesa tulizopata katika mauzo ya mazao mwaka huu. Ndio maana kwamba na maana kwamba sasa hivi kila kaya iangalie juu ya ufanisi wake binafsi. Matumaini ya kuanzisha hicho chama cha ushirika ndio kupotea kabisa. Lakini mume wangu mimi naona ni mapema sana kutoa hayo maamuzi. Kwa sababu mawazo yetu sote yalikuwa juu ya chama cha ushirika. Sasa katika kipindi hiki kifupi kuweza kukaa na kufikiria kupata jambo la busara sidhani kama ni rahisi. Mimi naona tuendelee kufikiria. Kwa wangu mama Joni, ukweli ni kwamba akili yangu imeshachoka mambo ya kufikiria tena. Unajua wakati mimi nafikiria kuhama hapa kijijini. Mume wangu, si dawa kukimbia tatizo. Kweli. Dawa ya tatizo ni kukabili tena bila woga. Isitoshi. Sisi maisha yetu yote tumekaa hapa kijijini. Sisi ni wakulima. Sasa hayo mambo ya mjini mengine, sijui mambo ya biashara, pengine inahitaji jicho la ziada. Sawa. Sasa haya unayotaka kufanya haya, mimi naona sio sahihi. Sawa, lakini lazima nifanye kitu. La sivyo ng'ombe itakuwa ni yale yale. Wakati wa kiangazi tunauza mazao yetu yote kwa bei ndogo. Alafu ikifika masika tunayafuata mjini kwa bei kubwa. Angalia mume wangu, usifanye mzaha. Somo nikawa kuna chochote kinachokifikia ndani ya kichwa changu nyumbani poroza sasa. Sawa, hadi basho. Ndio kwema. Basi mimi nikasema sitokukuta, nitakukuta huko katika shughuli zako za hapa kijijini. Maana baba huko mtani wa mbele sana katika shughuli za hapa kijijini. Ndio kwanza na mimi nafika sasa hivi kutoka kwenye kikao. Nilikuwa naongea na mama yenu hapa kuhusu ugumu wa akili za wazee wako hapa kijijini. Yaani kwa kweli imekuwa ni shida. Baba, mimi nafikiria kwamba hawa hatutakii kuwalaumu. Hatutakii kuwalaumu sababu wewe ni jinsi ya kwangu. Unajua tatizo lao lipo katika uwezo wao kuelewa. Kwa hiyo inabidi uwachukulie hivi na kuangalia mbinu gani mbadala za kuwasaidia. Eh, unajua kwa nini nimeanza kufikia vitu tofauti kabisa kuhusu wazee wa kijiji. Baba, nataka nikuhakikishie kwamba matatizo walionayo hawa ya uelewa hayapo tu kijijini.
hata mjini wamejaa hivi wengi. Lakini bado narudi pale pale kwamba unaangalia mbinu mbadala za kuweza kuwasaidia kutokana na uwezo wao uelewa. Pamoja na yote wana umuhimu wao. Sawa. Naona ndio umemaliza masomo na umerudi nyumbani rasmi sasa. Hapana baba, sio kwamba nimerudi rasmi hapa kijijini. Ila nimekuja hapa kukupeni taarifa hizi kwamba nimepata kazi. Yani kumaliza tu masomo na kupata kazi. Mbona bunge la bahati? Tena unajua mama alikuwa na Israeli, unajua sasa hivi mjini kupata ajira ni kazi ngumu. Mwanangu, Mungu ni wa ajabu. Ndio. Unakumbuka nilivyokuwa nakwambia siku zote? Mchumiaji wani kulia kivulini. Halafu nikifikiria mwanangu tabu uliyopata wakati unasoma. Ah, embwe. Umepata kazi? Nipata kazi, nashukuru. Mwanangu John, hongera sana. Nashukuru. Hongera sana. Vipi kuhusu chumba wako la Laura? Ah, hiyo pia nilikuwa ni moja ya mikakati ambayo imenifanya nije huko. Bali na kuwapeni taarifa kwamba nimepata kazi, lakini pia nataka niwaambie isichukue muda mrefu sana mimi na Laura tufunge ndoa. Ah, hiyo ndio maamuzi ya kiume. Mwanaume atakiwa kuwa na mabadiliko. Hapa kijijini ndio mahali pa kuoa mwanamke. Sio hao wa mjini. Mjini kule wa baba wamejilemba kule. Mwanangu amejilemba kwa nje tu, huko ndani hamna kitu. Aswa ila nasema babangu. Unaona kuna kwani mamako angekuwa amejilemba kwa nje mimi nisingepata. Sio na bwana, paka leo kwa sababu niliwaangalia kwa ndani. Paka leo ninaye. Kwa hiyo na mimi bado nasisitiza kwamba nije kuoa hapa hapa. Aswa. Badilika. Wewe umezunguka sana. Nimeona mazingira ya kijiji hiki bado hajabadilika hivyo baba, bado kazi unayo kuendeleza hiki kijiji. Nimeenda kule chini kule kwa kinamponea, kwenda mpaka kule darajani. Mama nimezunguka. Nimeendesha baiskeli. Nimekwenda sema tu kwa kina nani Magoma ndio sijafika. Sasa kwa Magoma hivi, kwa Laura umefika, mbona umefika kwa Laura? Asema ilikuwa na yake. Hamna bana, acha mimi nione mbele mbele kwa sijaendesha baiskeli. Kwa nini kwa nikiendesha nimeendesha sana mpaka nasikia kama kifua kinawaka moto nitaka kupasa. Unajua watu wa mjini sehemu kubwa kilomita 1 wanapanda magari. Haya, habari za huko? Salama. Yule mchumba wako mkuta? Ndio nimemkuta. Tena anawasalimieni sana, kanituma nimfikishie salamu zenu nyingi sana. Ah. Hata hivyo umejitahidi sana. Unajua mimi kwa nafikiri nalala huko huko. Mahala pa kwenda mpaka kule kuziko kwa kina Laura. Unajua ni mbali kidogo. Alafu merudi kabla jua hata njoo kwanza jua limetua. Si jambo la kawaida. Yaani wewe unamfanya kuishi mjini huo muda mfupi tu basi asahau mahali alipokulia. Sasa kwa tabia kwa miguu huyu na guruzi. Umesahau? Sio sasa hivi. Basi mimi kwa hivyo kesho kama tukiamka salama nataraji kurudi mjini. Najua nimefanya hivi kwa sababu kazini nilimuomba siku chache sana ndizo nilizopewa. Kana kwenye ni wahi kule pia. Kwa kweli hata mimi nitaka niseme ni. Kwa sababu kazi mwanangu siku hizi ndio kitu cha muhimu sana. Ujali kazi. Hayo mengine yote mwachie baba yako atafanya. Ni kweli mama. Sasa haya mambo umeacha vipi? Na mambo baba naomba nikwatie wewe.
Jukumu kubwa lote namba nikuachie wewe kwamba utashughulikia kila hatua zote ila utakuwa unanitaarifu kila hatua unaofikia. Kusudi kama taratibu zikienda vizuri baadaye utakuja kuniita mimi nikuje kumalizia hata mambo yaliyobaki pia na swala zima la ndoa. Sasa mimi nilikuwa naona hivi kwamba kwa vile sasa hivi tuna hela ya kutosha. Sawa mimi nitashughulikia kila kitu kwa pamoja na mahali na mambo. Na mimi nataka baadaye nitataka kukuletea taarifa. Wewe unakuja hapa kwa ajili ya kufunga ndoa tu basi. Vigelegele siku ya. Nataka hivi unapokuwa. Nataka akili yako isimame kwenye kitu hiki. Kazi tu basi. Kazi mwanangu, jali sana kazi mwanangu. Kabisa. Basi kama hivyo nafikiri jukumu nimepata mbebaji ambaye baba atashughulikia vizuri. Eh? Sawa. Sawa. Unajua mwanangu. Mimi nifurahisha sana. Nakuomba toka uende kule mjini, pamoja kukaa mjini kwa kipindi fulani. Lakini hujasahau kuja kuoa nyumbani kweli. Baba. Elimu humwezesha mtu kupiga hatua mbele. Ila sio kumfanya kusahau kile alichokiacha nyuma. Kusoma kuna kuwezesha kukitumia vizuri kile ulichokiacha nyuma katika kukiendeleza mbele kule sukuma gurudumu zima la maisha. Na Waswahili wana msemo mwanangu. Msahau kwao mtumwa. Baba Joni unasikia mimi? Msamiati. Kweli? Sawa. Unajisikia? Mama narithi hekima za mbizi. Mama Joni. Sasa najisikia kama mfalme. Sababu sasa naamini sasa na askari wa mwangu. Tena si askari kidogo, askari kweli kweli baba. Kweli kweli. Chaizo, tuende utajua kuko ndani. Sababu nimegundua kitu.
mbali na kutumia na kula chakula tusichokipenda lakini pia tunatumia gharama nyingi sana katika kununua chakula. Wewe unaonaje kama tukiamua tunapika wenyewe tu tunakorofisha hapa afu tunakula? Unasemaje? Mimi sidhani kama tayari. Leo tuko hapa tu kwa sababu hamna mpira. Lighting ilikuwa kuna mechi leo, kuna mtu angepoteza time kwenda jikoni na kuanza kukataza kutunguu. Mimi naona cha msingi tujipange tutafute house girl na wanafanya kazi za ndani na tupikia chakula. Tukirudi tunakuwa tupate tabu. Sauce yupo fresh. Hilo sio wazo baya. Nakubali. Wazo zuri. Lakini unajua lazima tuwe makini sana katika kutafuta msichana mzuri wa kazi tena mwaminifu. Kwa sababu ipo siku tutaondoka hapa nyumbani tunaelekea kazi yetu tunarudi na kutoka. Tukia safisha kila kitu ameondoka. Kweli hiyo? Hatuwezi kuadinga kiasi hicho. Unajua kwa nini? Watu wazima sisi na akili yetu tuweza kuzidua ujanja na usikia. Never. Cha msingi ni kwamba tutakuwa tunamwacha katika mazingira ambapo tunajua kila kitu chetu kiko sawa. Na mimi sidhani kama ni jambo la busara kuendelea kukaa hapa. Acha nikatafute chakula. Ha. Mimi nadhani taratibu naanza leo kwanza kupika. Jones, tumepatana tunatafuta house girl ama? Ah, no. Isaac, hayo ilikuwa mawazo yako uliyotoa, ilikuwa bado hayajapitishwa. Lakini taratibu sasa hivi acha tuanze kupika kurofisha wenyewe tule. Mimi naona ile swala bana. Kama vipi tuliundie tule. Bado yani kombisi. Habari yako mstadia. Nzuri, karibu. Natuma taarifa juu ya kuja kwa sasa hapa. Naitwa Tatiana Cosmas na huyu ni afisa mwandamizi wa kampuni ya Posta ya nchini Uingereza. Okay, bila shaka na taarifa juu ya ujio wenu. Tafadhali karibu mketi tafadhali. Mgeni wetu tena mwasili. Ujio, ujio. Oh, hi. Ya, na taarifa juu ya ujio wenu tayari tunazo. Lakini pia huyu ni ni mwambata wangu katika ofisi. Tunafanya kazi wote pamoja. Anaitwa Mr. Isaac Kaunda. Habari yako mstaji? Salama. Nafurahi kufahamu. Karibuni sana Green Investment na nafikiri tuko tayari kwa kikao. Okay. As you introduce yourself. Binafsi mimi ni Mtanzania ambaye kwa sasa makazi yangu yako London nchini Uingereza na ni afisa masoko wa kampuni ya Posta. Kampuni yetu inatenda kusambaza mafuta katika nchi za maziwa makuu. Na ilikuwa natafuta makampuni ya kizalendo zaidi. Kwa kuwa mimi ni Mtanzania halisi, nikaona bora fursa ilitu kwenye makampuni ya nyumbani. Na kampuni yetu kaya ilibatika kama nilivyokueleza kwenye barua pepe. Kuja kwetu hapa ni ili kuona uwezo wa kampuni yenu kabla kufikia utaji sahihi wa ushirikiano. Mimi niseme kwanza karibuni sana tena. Niseme kwamba mtafurahi sana uwepo wenu ukiwa hapa katika kampuni yetu. Nashukuru. Bila shaka. Just you ungependa kidogo tuwatembeze sehemu mbalimbali za ofisi yetu pamoja na kampuni yetu. Pamoja na yeye kuona mazingira ya kampuni yenu. Lakini pia na baraka zote za uongozi kufikia ukamilisho wa utiaji saini ya ushirikiano ili usambazaji uanze mara moja. But kama kampuni itakuwa imekamilika kiuwezo. Hilo nafikiri nimeshajadiliwa kwa kina zaidi. Na labda niseme hapa kilichobaki ni kukamilisha mambo yaliyobaki, pia kuangalia ni hatua gani ya mbele zaidi ifuate kwa ajili ya kukamilisha zaidi kila program ambayo tumeiandaa na nyinyi ambao mmeandaa kwa ajili yetu. Sawa? Isaac. Karibuni. Asante. Shukrani. Shukrani. Marhaba. Karibuni. Asante. Shukrani.
Hawa wazazi wenzetu tumewakuta? Hapana, wametoka. Ila ameniambia mkija nikawafuate. Karibuni kibarazani. Ngoja nikawaite. Sasa. Jaribu kufanya haraka maana hatuna muda ukaa. Karibu. Asante. Nimeridhika na hali halisi ya hapa na bila shaka hakuna pingamizi, tutafanya kazi. Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu na niseme kazi iliyopo sasa hivi ni imebaki kwenu. Sisi tunasubiri nini hicho? Okay, Mr. Dibo and Mr. Isaac. Okay. Na kwa kukubali kukutana mimi muda huu and I hope utakuwa partners wazuri kwa siku za usoni na tutafanya kazi vizuri. Ni kweli kabisa. Basi nichukue nafasi kusema asante sana na shukrani sana kwa kuweza kukutana na sisi na tutafanya kazi kwa pamoja. Definitely. Asante sana. All right, thanks, sir. Safari njema. All right. Bye, Mr. Isaac. See ya. Mr. Dibo. Yeah. Unaweza kontakti zangu za hapa, ndio? Yaani. Okay, give me a call anytime. All right. Sisi tutakuwa supplier mkuu katika maziwa katika eneo la maziwa makuu na wao wanabaki the rest of Africa. Ndio mzee. Ya. Kama hivyo. Nafikiana na hilo. Hakuna tatizo. Lakini pia mmeanza kutekeleza majukumu yenu vizuri. Hii mnanifanya kunishawishi kuwa kampuni hii itakuwa kubwa sana baada ya muda mfupi. Nilikwambia mzee kwamba mambo kama haya yanahitaji damu changa. Sana hasa wale ambao hawazeeki kama mimi. Sasa nendeni kaandae kila kitu katika usahihi wakati tukisubiri hatua nyingine inayofuata. Sawa, tafanya hivi. Kwa nini unataka kufanya nini? Maana wewe utatalika tatalika tu. Sinataka kukata nyanya ama. Wewe utaanzaje kukata nyanya kabla vitunguu? Wewe umepicha wapi? Bwana mama unataka wewe rafiki yangu. Mimi ndo kwanza naanza mazio. Kwa hiyo wao mapeka pembeni. Sasa ngoja nikwambie. Ukitaka kuunga, unaanza kwanza kukaanga vitunguu vikishawili ndio unapata zile vitunguu vingine ikiwemo na nyanya. Kwa nini tunapata shida wakati pesa tunayo, eh? Na kila kitu tunacho. Inaona bora tukipata kula restaurant. Unisikiliza nikwambie, Isaac. Hatuwezi kuwa na maendeleo ikiwa tuna nidhamu mbaya ya fedha. Na mmoja hapa vitu vinategemea na utaratibu wa kula. Nidhamu ya fedha inapoanzia hapo. Lakini sijali mimi karibu nataraji kwenda kwa kijijini. Da. Bili nianze kunenepa. Thank you.
Aiba. Wageni mnakuja bila taarifa? Wewe mgeni wakati wewe mwenyewe umetukuta. Wewe ndio mgeni. Naona. Eh? Kwa kwenda na kiwana. Ule kwa. Yeme. Sasa. Huyu ndio ile Isaac kaona ndio anakuambia. Ulevi. Yule rafiki yangu wa karibu sana kipenzi na nikaishi naye hapa. Na ndio mmoja wa kuwa watendaji wa kuwa kampuni ya investment wote tunafanya kazi bwana. Acha mambo. Isaac. Huyu ndiye mke wangu. Laura kutoka kijijini. Ndio eh. Unajua umeshinda kuhudhuria kia harusi yetu kijijini lakini sasa nitamuka ambao ndio mke wangu mwenyewe. Okay. Kwa salimiane. Karibu sana Laura. Sikio kwa jamaa. Kidogo kidogo mema. Karibu sana nyumbani. Hatimaye sasa nyumba imepata mwenyewe kama dereva. Ambie kitu shemeji. Nyumba hii bana kwa kipindi kirefu imekuwa hekali hiki. Yaani unaporudi ndani unaona kama umeingia jela wanaume vile. Lakini sasa hivi at least bwana John at least hata ule moyo wa kusema kwamba ngoja nirudi nyumbani upo. So feel free, jisikie huru, hapa ni kwako. Lakini atakuwa mpweke sana sisi tukiondoka tukienda kazini. Labda mpaka hapo utakapoamua na wewe kuoa. Hapo kuna tatizo. Chumba wangu mimi alizaliwa bwana. Kwa mwenye unajua. Wasikia John, huu mji ni mgumu sana kuzoea. Hasa pale ulipokuwa umetoka mazingira ya mikoani unajua. Ina take time sana kuzoea na inabidi uvumilie. Na unapokuja kuzoea, daha rafiki yangu inakuwa mgumu sana kuacha. So Laura sasa hivi kila kitu tunaona kwake ni kigeni. Unaona bwana, lakini mimi naamini after some time atazoea mazingira na atajiona yuko katika hali ya kawaida. Hilo ni jambo la kawaida kwa kila binadamu. Mwanzo sasa zote inakuwa ngumu. Lakini kadri siku zinazidi kusonga mbele unazidi kuzoea. Alafu mimi nafikiri kuna haja ya kumtafutia msichana wa kazi kusudi yawe nikizikana wa kondoo upweke. Kwa hivyo all stuck in mke wangu apate tabu. I told you this. Nini? Asi. Sasa unarudisha mada kwangu.
bwana. Nina imani kubwa sana kila mmoja wenu atakuwa amefurahi kwa kile kinachotokea hivi sasa. Kifupi, hii ni sherehe ya kumpongeza bwana John Ndimbo kwa uamuzi wake wa busara kuoa kijijini alikozaliwa. Pamoja na pongezi hizi, ningependa kutoa baraka zangu zote kutoka katika moyo wangu kwa bwana John kuiendesha kampuni ya Green Investment kama mmoja wa watoto wangu. Bwana John, ningependa kukwambia karibu sana kwenye familia yangu. Karibu sana. Kwa kifupi nimechikia, kama ningejua bora tena singekuja. Kwani kuna jambo lote baya ambalo umezungumza pale? Sikiliza mke wangu, hii sherehe ni yetu, na mzee katufanyia hii sherehe kwa lengo la kutukaribisha katika familia yake ambayo nimeishi naye kwa muda mrefu tu, na nimeishi naye kwa uzuri, na amenisaidia mambo mengi sana kufikia mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo mtu akufanyia jambo jema, basi hata akisema kitu kilichokuwa nje ya utaratibu aendelee kusifiwa tu. Ndio nyewe naume msiojijua mnauza utu wenu kwa sababu ya kitu. Mimi nilikuwa nasikia tu wanaume wa mjini wanageuzwa na wake, nilikuwa siamini kumbe inawezekana. Hayo maneno nimeyasikia sawa sawa au masikio yangu yananipotosha? Ulichokisikia ndio nilichokisema. Hebu niambie, kuna neno gani baya ambalo amelizungumza yule mzee kiasi cha kukukera wewe? Hivi, yule mzee alikuwa na haja gani pale ya kusema eti wewe umekuja kunioa mimi sijui kutoka kijijini? Singesema tu umekuja kunioa, lazima ataje eti mimi nimetoka kijijini. Imehusu nini? Wewe mwenye fikiria John jamani. Hebu sikia. Hapa tuko ugenini. Ondoa hofu. Hayo yote tukirudi nyumbani tutakuwa na muda mzuri sana wa kuyaongea na tutayamaliza. Ila kwa sasa naomba turudi katika sherehe. Watu hawezi kutuelewa hapa Laura. Sawa. Naomba tafadhali turudi kule. Na nataka nikwambie kitu kimoja, nikutahadharisha kwamba tayari umeshaingia mjini. Mengi utayaona, mengi utasikia. Inabidi uwe mstahimilivu. Lazima uvumilie. Hebu turudi katika sherehe. Nimekwambia tangulia na kuja. Tutazungumza, tutaelewana. Kwa nini iwe hivi? Sawa, tafadhali nakuomba. Sawa? Ah, tuende. Sasa usinione hivi, nitatazama cheka basi kidogo.
hivi. Kwa nini unakuwa hivi mke wangu? Nimeshakwambia hii ni sherehe yetu tumefanywa mimi na wewe. Utupachuko katika hiyo. Kila wakati napenda kukwambia kwamba hebu kuwa mvumilivu, msamilivu kwa kila jambo linalotokea mbele yako. Unajua kwa hali hii kila mtu atakuwa anakuwa tahadhari na wewe kwa sababu atakuwa anaonekana kila wakati wewe ni kero tu. Mfano mzuri muangalie Isaac. Amejisikia vibaya sana kuambatana na sisi kwa sababu ya mambo yako. Unaharakisha tuondoke kabla hata sherehe kuisha. Ulikuwa na wai nini? Una haraka gani kwai? Hapo. Sikilize je, nikwambie. Siogopi kuwa kero katika kuonyesha kero inayonipata mahali popote. Alafu najua hii jamii inakushangaa sana. Maana kila jambo wanataka kulitetea. Eti leo siku yetu muhimu. Siku yetu muhimu zaidi siku ambayo tulioana mbele ya wazazi wetu kule kijijini. Au leo mzee Kaunda ndio unamwona mtu muhimu sana kwa zaidi babako mzazi kule mzee Dimbo. Kwa kuwa kakupa kazi, nyumba na maisha mazuri ambayo hata siku moja hukuwahi kuyaota wewe. Na ndio maana nasema eti uwezi kwenda kijijini sasa hivi paka kwa sababu nyeti sana. Maana mzee Dimbo kule sio babako tena kwa sababu ni mkulima maskini, si ndio? Haya natoka. Sio na sababu ya msingi kuzungumza hayo unayozungumza wewe. Laura, kama tatizo ni pale aliyotokea pale, sahau, safisha, tuanze maisha mapya. Sipo na kila wakati unanuna nuna tu. Kwa sababu halikuhusu wewe. Ningekuwa linakuhusu wewe, ungejua uchungu na. Laura. Naomba unielewe. Vyovyote atakavyokuwa. Vyovyote atakavyokuita. Bado wewe ni mke wangu na utaendelea kuwa mke wangu. Popote pale utakapotokea, iwe kijijini, iwe pangoni, iwe shimoni, iwe mjini, popote pale, bado nitakupa heshima yako ya kipekee kama mke wangu kipenzi. Hebu kumbuka wapi tulipotoka mimi na wewe. Labda hebu kumbuka japo funguka japo kidogo tukumbuke wapi tulipotoka mimi na wewe mpaka hapa leo tulipo. Unajua tukienda huko mjini utapata macho mengine kwa leo tunakumbuka mimi. Napokuambia kitu jaribu kunielewa. Nimekuambia kwamba mimi naenda kwa ajili ya masomo. Tafadhali elewa hilo. Alafu utakiwa kila wakati unanifikiria vibaya na unawaza mambo mabaya. Itafikia wakati hata sehemu ambayo sijakosea, wewe utaniona nimekosea. Utakuwa unanihukumu sehemu hata ambazo sistahili na wewe. Sikia mama. Mimi naenda mjini kwa ajili ya kujiunga na elimu ya masomo ya juu. Na nakuahidi. Sawa. Niangalie basi. Na kwa hili nikirudi na kuja kukuoa wewe. Ila nataka na uzingatie swala zima la elimu. Ningependa familia yetu ni yenye kujali elimu na yenye elimu pia. Sana najua ni mchungu. Yaani mimi nakupenda sana, siko tayari kupoteza. Hakuna kitu kama cha kunipoteza. Usiye, hakuna kitu kama cha kunipoteza kwa sababu wewe ndio wangu na ndiye nakupenda. Kuna haja kuwa na hofu katika penzi letu wakati wewe ndio mmiliki halali. Unipata. Tulia kwangu mpenzi wangu na nakuahidi tena. No. Nakuahidi kwamba kipindi chote nitakachokuwa chuoni nitakuvumilia. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kutimiza ahadi zao kama nilivyofanya mimi. Ukizingatia hapo mjini kuna vishawishi vya kila namna. Watu wengi weka ahadi zao lakini wanapofika mjini Raula ukatisha kabisa zile ahadi walizoziweka hapo mwanzo. Lakini mimi Laura nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Wewe ndio chaguo langu, wewe ndio mke wangu na wewe ndiye pekee nilipewa na Mungu. Nitakupenda daima mpaka wewe wangu utakapoondolewa hapa duniani. Unachoongea ni kweli chama. Umefanikiwa kutobadilika na kubaki unanipenda. Na ndio maana ulikopitisha hata siku mbili bila kuwasiliana. Lakini umebadilika sana kimtazamo. Kivipi? Ile mitazamo yako yote ya kishujaa ambayo ulikuwa nayo kipindi kile kijijini sasa hivi imetoweka. Na badala yake mitazamo ya kitwana ndio iliyotawala maisha yako. Hivi. Laura. Unajua sasa na kero na kauli zako hizo kali kali. Unajua na kero sasa. Kauli zako kali unajua zinanikera sasa. Unaziona kali kwa sababu sasa hivi umebadilika kimtazamo. Lakini hapo kabla ilikuwa ni sehemu ya maisha yako. Na ndio maana hata kauli za kashfa za yule mzee ukuziona. Na uko tayari kuzitetea kwa gharama yoyote ile. Hebu subiri nikupe mfano mdogo.
wewe John, mtu mzima mwenye busara zako, unaamua kuoa alafu unaishi kwa rafiki yako, wakati una kazi inayoweza kukufanya uishi kwenye nyumba yako ambapo unaweza kupaita ni kwako? Hivi siku moja rafiki yako akikuchoka na kaamua kukufukuza, si utaishi kama mkimbizi na kuhaha usijue wapi pa kuishi? Mimi sio ni tatizo katika hilo. Mimi sio ni tatizo kuishi katika nyumba moja na rafiki yangu, kwa sababu ni watu ambao tumeishi nao kama familia moja na toka zamani tumeishi hivyo. Kweli ni tatizo. Maana hata mwenda azimu pia hajui kama kichwa chake kina matatizo. Mnielewa? Nyinyi familia moja? Na kuuliza nyinyi familia moja? Au ndo umeshalishwa unga ndole kwa misema kisiasa eti familia moja, familia moja? Wewe na yule familia moja na kuuliza? Hivi mzee Kaunda akifariki leo utapewa mirathi wewe? Si familia moja nyinyi? Namshukuru Mungu, unajua? Umetisha. Unajua nini John? Katika maisha, binadamu kuna vitu fulani muhimu anavihitaji. Na vile vitu vinafanya maisha yanakuwa yananyoka. Let's say una makazi mazuri, una usafiri mzuri, una mke mzuri na una rafiki mwema. Vitu ambavyo wewe mwenzako karibia vyote unavyo sasa. Ambalo nakufanya mpaka unakosa usingizi. Ni kuhusu maisha, rafiki yangu. Hapo mimi ndo napokubali wewe mtu. Yaani jamaa all the time wanafikiria maisha. All the time wanafikiria maisha. Chochote unachofanya akili yako inawaza maisha. Hata sehemu za starehe, yani sometimes wakati wa kula raha huwa unafikiria maisha. Mtu ajabu sana. Lakini kwa mimi kitu ya katika maisha yako utakuja kufanikiwa sana, believe me. So what's so specific about life? Unajua kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi tayari na familia, na kama unavyojua mimi na wewe hapo zamani kwa tunaishi kama masela tu. Sasa tayari nimeshaoa. Isaac na Sola zina familia, haliko kama vile mtu ambaye anaweza kulidhania. Inabidi uache jambo ufanye jambo. Hilo liko wazi, so sijaona pointi yako bana. Ndio nilikuwa naelekea kwenye point. Pointi yangu ni kwamba na mimi Isaac sasa hivi nahitaji sehemu, yani sehemu yangu, sehemu ambayo naweza kusema hapa na authority napo. Sahihi John, na sidhani kama kuna mtu anaweza kupinga maamuzi yako, lakini umenipa wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi. John, wewe unajua wapi tumetoka. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukiishi pamoja. Tangia tumeanza maisha tuko pamoja.
japokuwa nilikuwa najua ipo siku tunaanza kuachana, lakini sikutegemea ingekuwa mapema kiasi hiki. Anyway, umeamua kupanga au tuongee na mzee ili tuweze kupata sehemu nyingine? No, nataka kupanga. John, are you serious? I'm serious. John, mimi sidhani kama ni jambo la busara wewe kwenda kupanga wewe kama inaweza ikapatikana sehemu ya wewe kujishikiza mpaka pale utakapopata nyumba yako. Mimi nafikiri Isaac ni swala moja hapo ambapo tukio nianze kupata changamoto kuhusu maisha. Inabidi nikabiliane nalo. John, when I you're my brother. I understand. I understand. We've been together for so long. Man, spending kuona unapata matatizo. Nasema hayo kwa sababu natambua matatizo yaliyopo katika nyumba za kupanga. Mara nyingi zinakuwa hazina control. But as I said, siwezi kupinga kile unachokifikiria. I think you know what you do when you're mtu mzima. Lini labda umepanga kuhama? Muda wote. Yaani nikipata nyumba hata leo mimi niko tayari kuhama. Yeah. Anyways, I think we're gonna talk of soon. Nimefikiria sana kuhusu swala lako la wewe kutaka kuhama na kwenda kupanga wakati huu, na nimefikiria kwa kina, nimeona jambo hilo si sahihi hasa kwa wakati kama huu. Nimejaribu kufuatilia gharama za nyumba, ununuzi wake, na nimepata figa yake. Nikakaa chini tukaongea na Zekaunda na tumeafikiana kwamba kampuni kupatia mkopo wa nyumba na tutakuwa na rejesha kidogo kidogo mpaka mambo yatakapokuwa mazuri. Are you serious? You're my friend, eh? Mimi sidhani kama unaweza kwenda kuishi mshahara kwa sasa. You better have your own house na uhuru wote asilimia mia. Nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana kwa msaada. So kilichobaki ni wewe sasa kuwasiliana na real estate offices ili ujue hiyo nyumba unaitaka wewe bwana mkubwa itakuwa maeneo gani na ni aina gani, ziweze kuhamia as soon as possible. Hilo ulioniambia, nakwambia si lazima bidamu, nianze kazi sasa hivi. Yote heri. Usijali. So acha mimi ni rush kwa mara moja. Thank you.
Mr. and Mrs. John Dimbo! Sera yangu mimi kwako ni kwamba sitaki kukuudhi kabisa mke wangu. Na ndio maana kila unachonishauri sitaki kipite hewani. Ni fresh man. Sio yani kinzi yako sisi zana naye. Tafika mbali sana. Ngundo. Sasa tutaenda chumbani kwa chumba chetu kidogo. Chawai kufikiria kwa nini niliamua kununua nyumba nzima baadaye ya kupanga upande kama ulivyonishauri. Hapo msikivu. Unajua maisha ya ndoa yanahitaji faraga aina yake. Hapo na hapo inaweza kuhitaji kukupiga busu pepe. Na lakini nikawa nahofia macho kodoko kodoko ya watu. Unajua tena watu wanapenda kuangalia tu. Mambo ya watu ya sirini. Kwa nikawa naogopa lakini angalia sasa hivi hapa niko huru. Kusukuma geti ni kamwani jeli kusaidia kidogo. Mwai, santi, nashukuru sana kwa msaada yako. Asa, santi sana. Mani niko nakuona ukifunga, ukifungua. Mde mgeo naono kitoka na mzee, mkienda hivi. Hapa, mmepanga au? Hapa, hii ni nyumba yetu tumenunua. Vipi, we ni mwenyeji sana menewa? Ae, mi ni mwenyeji. Na kama miaka miwili, mitatu, toka nianze ukaa hapo. Hapa, mazingira ni mazuri sana kwa makazi haya. Haya, basi. Acha mimi nikaendelea huko na kazi kazi hivi kidogo. Sawa, lakini hujaniambia jina lako nani? Mimi nishakwambia naitwa Nico. Oh. Samahani. Mimi naitwa Mrs. Laura Dimbo. Ah, okay. Kwa wewe ni mke wa jamaa naye pana na kushoto na gari hapa au? Mimi ndio mke wake. Haya bwana Nico, acha. Sawa, hamna shida sister. Haya. Lakini ukiwa na tatizo lolote, mimi kama takataka usafi kama nini?
Usiache kuniita, niko tu hapo. Sawa, hamna tatizo. Hello, sister. Vipi mrembo, mbona unapita bila kuona vijana mtaa kama sisi? Sogea basi. Sogea basi wewe. Unajiona mzuri. Sababu wanasema popote alipo mafanikio mwanaume basi mwanamke yuko nyuma ambaye ni mke. Kama ilivyo wewe kwangu hapo. Utaendelea kunishauri mengi mazuri na nitakuwa zaidi ya mwanilipo. Usijali, niko kwa ajili ya kazi yako. Yaani niko kwa ajili ya kushauri wewe na kushauri kufanya vitu vizuri kama hivi. Mimi kuna kitu kimoja hivi nataka. Sijisikii vizuri nacho. Kitu gani? Yeye najua mimi mpaka nimekuwa ni kama mfanya kazi tu vile yani. Yeye sio mke kabisa. Kwa nini unasema hivyo? Yeye ni mwenye kale kila kitu kwa jina lako. Nyumba kwa jina lako, gari kwa jina lako, account benki yote kwa jina lako. Mimi sina kitu cha kimoja ambacho naweza kukiita changu kwa jina langu. Kiona hapa ni mali yangu mimi na wewe. Hata kama jina la mmoja wetu lipo kati ya hivi vitu vyote ulivyovitaja, lakini bado ni mali yangu mimi na wewe. Haki. Tafadhali niende kwa kwangu mpaka niweze kuita jina langu. Sawa. Basi niseme hivi kwamba tutalifanyia kazi, lakini narudi pale pale kwamba haya yote unayoona huko ni mali yetu mimi na wewe. Please, nakuomba, nimeshakwambia hivi, tutayazungumza lakini tutalifanyia kazi. Sawa? Kuna mwaliko hapa umekuja mpaka mmoja wetu. Anatakiwa atembelee kampuni ya Prospector Oil, makao makuu. Kwa kama unavyojua sasa tutatiana naye kwa South Africa. Na kesho anaingia. Na akifika hapo unajua hana muda wa kupoteza. Kwa inabidi tupange tujue nani atakuwa safarini. Is that a question? Mimi nafikiri jibu liko wazi. Wewe ndio unatakiwa uwe safarini kwa sababu wewe ndio mwambata wa Tatiana. Lakini hali ya Raul inaruhusu nikusafiri. Kwani ujauzito wake una muda gani? Nafikiri una miezi 6 sasa. Bado nimechoka. Still wewe ndio unatakiwa safarini. Na mimi nafikiri ungemjulisha kabisa Tatiana ili ajue kwamba wewe ndio unatakiwa kuwa mzigoni. Tumemaliza kikao nafikiri. No. Bado kuna swala moja nyeti sana na vitu vijadili hapa. Pamoja kama mimi nitakuwa safarini lakini lazima tujadili kuhusiana na kuwasiliana na wateja wetu wa Rwanda, Burundi, DRC. Tuli hata nikiwa safarini basi mawasiliano yanaendelea. Kusudi hata mzigo ukiingia basi usidelay. There's no problem there. I'll work on that. Sure.
Why not? Easy stuff. Yeah. Zay. Sasa leo lunch wapi? Ukishafika muda huo wa lunch yani time upotezi yani sasa ndo section yangu. Eh? Sasa tuzeti basi kwa bibi kule. Afu ina yule bibi huyo. Kila wakati bibi nikakupa nini wewe? Sasa anajua ukorofishi ana maana. Leo nataka kubadilisha njia. Leo wife kapika chakula cha kiasili zaidi. That's good news. Are you sure portion yangu itakuwa ya kutosha? Eh, kwani unakula sana? John. Pojima na kumeza. Utakula hata maji. Matunda ile ndogo ndogo kageke. Eh, yako safi. Lakini na wewe oa. Leo nakula kwa ukicho nakula kwa. Chakula ngefungia kwa kuletea huko kwako. Mmm. Singekuja vipi wakati mzee sana ambaye kuna chakula mahususi. La, lakini kiukweli bwana, chakula kitamu. Na mimi enjoy. Na usio mzee. Mmm. Na najivunia sana ndugu yangu hapa amejua kuchagua jiko. Asante kwa kushukuru. Mmm. Kuna jambo moja muhimu sana. Nilikuwa nataka nikwambie. Najua bwana mkubwa kabla hata kuelezea. Lakini acha mimi nimsie juu kwa sababu natamu wenyewe wote bado wageni katika nyumba yangu. Sawa? Na nahitaji kuwa karibu zaidi ili mzidi kuzoeana. Na mbona mnaliwazana? Na pia kutuona upo. Au sio? Unaongea jambo sahihi kabisa. Shemeji hapa bwana, kuna good news. Mungu akipenda, siku chache zijazo bwana John atakuwa na safari ya kikazi kuelekea Uingereza. Safari ambayo naamini itakufanya ubaki mpweke kwa wakati fulani, lakini it's for the best of both of you. Even me. Lakini hizi taarifa ratiba yake inaweza ikabadilishwa, sio lazima iende kama ilivyopangwa. In case kama unaona kuna sababu muhimu sana ya msingi ambayo inaweza kusababisha mimi nibaki, basi naweza nikabaki akaenda mwingine badala yangu. Sasa vipi, unafikiri utakuwa mpweke? Sina tatizo. Sina kipingamizi chochote kuhusu hiyo safari, lakini inabidi ufikirie. Kwa sina mtu mwingine yote kukanaye hapa karibu nyumbani na hali yangu ndo kama hii. Kwa hiyo basi kama utaniruhusu niende safari yangu mke wangu, basi nitaenda kwa moyo wangu mweupe kabisa. Lakini John, unamsikia alichosema? Yeah. Lazima utambue iko katika hali gani sasa hivi. Ina maana kuna tatizo. Mimi nahisi ni vema kama ungekaa chini na ukaongea naye ndio ukajua kuna tatizo gani, alafu then end of the day tukapima uzito tatizo lenyewe. Au sio shemu? Na mambo kaidi tushimeni, kwa sababu mimi sina kipingamizi chochote na hiyo safari, ila kama unavyojua tena malizia tu, malizia tushimeni, siogope kwa sababu wewe sasa hivi ni
Bosi mkurugenzi, kitambi meneja. Bwana mkubwa. Hai bwana Joni, baba mtoto karibu. Shika mwanao, mwambie mwenye zawalaya. Ama kichanga. Shika mwanao. Mama mtoto. Mwana wewe hamtaki mwana msikie. Kwa nini? Kwa sababu. John. Mama tena nimekata. Sawa shemeji. Sisi na bibi turudi katika mwili mkuu. Nafikiri tutaonana baadaye au sio? So kuletea maembe mabichi ama udongo? Fuenze kweli. Acha masuala yako bwana, hebu tupe huko. Subiri zamu yako ikifika, utauliza wewe mwenyewe, utajua ni cha kupeleka. Eti eh? Kwa hiyo wife, siacha twende. Ila baada ya sasa kunipigia kwa sababu tunajua tunatakiwa twende kwa daktari. Na huyo daktari ndio atakao kumtumia kipindi chote tutakachopa safari. Kwa mama yake chukua mbona nipigie. Nikata nitakujulisha. Nimekuja tu kupa hai. Umeona mzee anapanda hivi. Nikajua nitakukuta ndio namalizia kufunga gate. Bwana unajua. Mdomo mwingine kwa nini niko peke yangu sasa na kuandaa ni tumda mwingine. Kwa hata majirani wengine hapa wote siwafahamu. Labda ni mtu nafahamu peke yake. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Asante sana. Lakini unajua haina haja ukaa peke yako huko muda mrefu. Si unajua tena? Muda mwingine ukiwa unaboreka, yani unanishtua, tunakuja tunapiga story nini? Usihofu. Nikijisikia nahitaji mtu kuongea naye nitakutafuta. Poa, hamna noma. Hivi hapa umepanga ama unaishi na wazazi? Ah, hamna. Mimi nakaa tu kwa nyumba ya shangazi yangu hapa. Si unajua ndio najengwa jengo na malizikia. Naye anafanya kazi sehemu fulani ama? Hamna, yeye mfanya biashara. Anapiga mzigo nje nini, China wapi? Anakuja kufanya business hapa. Si unajua bwana? Yaani majirani lazima tufahamiane, si mnaelewa? Yaani sio tunakaa tu hivi hivi, yaani hatujuani. Yeah, wait. Eh. Eh. Hai bwana. Poa. Karibu. Ni dogo yani nilikuwa nakuwinda kinyama yani. Mimi ndege ndugu yangu. Ah, sio hivyo babu. Bwana usinione hivi yani mambo ovyo. Wewe ziamini yani mambo yaende yani kila siku afadhali ya jana. Ah, jana wapi? Yani mwanangu wewe ziamini yani muda mwingine nafikiria naona afadhali bora nikuepipa nikafie mbele ya safari. Hamna issue huko ndugu yangu, masa tuje karudi juzi tu.
sikiliza, kuna mchongo ndugu yangu Masatu kaniletea au vipi? Anabonga lazigo. Liko wapi? Huko kitani. Kachukue basi. Tatizo na kwikwi ndo maana sikupi issue faster sikiliza. Wewe niacha mimi niselebuke nikachukue mzigo. Nisubiri hapa. Dogo pini niko hapa nakusubiria. Eh bwana kimbia mimi niko hapa hapa. Nenda kalichukue. Hapo hapo nenda. Bwana dogo fanya faster basi. Na kwikwi. Ah bwana wewe. Ah. Mrembo mambo. Joni. Eh. Yanatasia mimi upo. Nipo mzima. Safi za kupotea. Salama tu. Vipi unatokea hapa? Tuko hospitali hapa naunguza mzee. Ndio hospitali ya St. Gabriel. Eh, niko hapa. Basi hata mimi natokea hapo hapo nimetoka kumpeleka mke wangu bwana mjamzito kidogo. Huyu ni mke wangu anaitwa Laura. Eh, Laura huyu anaitwa Clara ni rafiki yangu nilisoma naye. Nashukuru fahamu hata. Mimi na Samuel kia kushoto kulia. Ah, kulia tu. Eh? Basi tu nikubariki. Ah, jamani jioni ni mtu mbaya sana. Yaani mpaka unaoa mimi kwa hapa mbia nataka kupata fedha zote. Unajua wakati fulani Clara unaweza kumsahau mtu wako muhimu sana katika jambo lako la muhimu mno. Lakini nene na sasa tumeshaonana na nafikiri nikwambie tu kwamba mimi sasa niko Green Investment nikiwa pamoja na Isaac. Mimi niko kama afisa mkuu mtendaji. Yaani unafika kwa na Isaac ingia chuo mpaka kazi nafasi moja. Jamani ndio nimtukumbuke na sisi mtani pagumu jamani. Hapana, unajua kikubwa ni mawasiliano. Kama tumeshaonana nafikiri basi kama inapatikana chance tunapeana aina neno. Sawa bwana. Hello. Oh yeah, umeshafika? Okay, ninapita sasa hivi. Napita sasa hivi sababu nilikuwa naelekea nyumbani. Okay. Sasa Laura itabidi tupitie sehemu mara moja. Kuna mtu tunatakiwa nikaweke mambo sawa kabla ya kusafiri. Ni wapi pale? Kuna hoteli moja ipo karibu hapa. Miezi sita sasa. Kwani vipi? Samani antakini, kama ndakua na kuuza. Sijui ni mwenyeji hapa hapa. Hapana. Sio mwenyeji hapa. Kwani vipi? Si vimba tukajuana. Wadia, we ni kama msikana mwenzangu. Na kama uvyoniambia kwamba we si mwenyeji hapa, nitakupata adhari na mambo ya hapa. Unajua, yani mjuu. Yaani umejia mambo ya ajabu sana. Na ukiwa kama mgeni lazima nikufahamishe. Yaani kuna wanawake ambao wanapenda sana ume za watu. Na ukimpata yaani nikupa sana. Mmoja mumeo ni kati ya wanaume ambao wamefanikiwa sana katika maisha. Kwa hiyo na kila mwanamke anakuwa na tamaa ya kuwa na yeye. Na ninavyojua na kijijini hapa wakitaka kitu watatumia gharama yoyote ili wafanikiwe. Nashukuru sana dadangu, nimefungua macho kweli. Unajua ni watu wachache sana wenye moyo kama wako. Mtu atumie muda wake ili kukaa kukutadharisha mambo kama haya. Hasa kizingatia sisi wengine hapa mjini ni wageni. Hey, ndio hivyo ndugu wangu. Unajua ni katika kipindi hiki ambapo bado penzi ni changa, ndio ukatumia muda huu umwambie mmeo akufanyie biashara au kama kupa pesa za kutosha. Yaani kufungua mradi wote. Na hata baadaye kesho akishakutomba karibika, unapa kuanzia mdogo wangu huko. Na ninavyojua mambo hapa mjini. Yaani kutetea hiyo simu inatoka kwa mwanamke. Mimi naomba namba yako. Usijali.
Hey, hapa. Usijali ndugu wangu. Mimi nitakusaidia sana katika kujua mambo muhimu katika maisha na vile vile nisa kuna ndugu yako dhidi ya mapapa ya mjini maana tunaita mapapa. Haya haya jamani samahani kwa kukaa zenu kidogo. Maongezi yalikuwa marefu katika hicho kikao chetu. Mbona umechelewa? Asi tulikuwa bado tunaongea na yule dada ambaye tukafanyia tumeingia naye mkataba na ndiye atakaye safina kuelekea kwa hapo nje. Uko nje. Kwa ndio sifina wewe dada. Sio maana mahuyu kuzidi kuweka mambo sawa. Hivi mamangu, kwani unipi kipaumbele katika mikakati yako ya kimaisha? Kivipi? Yaani mimi sina mamlaka kabisa na pesa za familia hii. Yaani kila kitu mpaka unikadirie. Kwa ina maana tukisafiri pia pesa utanikadirie mpaka utakaporudi. Mimi ni mke kweli jamani. Come on wife. Hivi tusitungivizungumzia hata kipindi ambacho nitakuwa nimesharudi kutoka kazini. Wacha sasa hivi niwahi kazini, sawa? Kwa hiyo haina maana? Sijamaanisha hivyo. Ila. Okay, wewe niambie unatakaje. Unajua cha kufanya. Nataka nina mamlaka na pesa ya familia hii. Okay. Wacha sasa niwahi kazini. Ila nikirudi kabla sijasafiri nitahakikisha tunarekebisha hilo swala, sawa? Kwa sasa hivi. Niambia tu kwa bwana kuna kazi ya kufagia fagia nini yani nikorosha toa. Si unajua tena life. Kwa hiyo hii ndo kazi yako kila siku? Hamna, hii sio kazi, sio kazi yangu kila siku. Mimi bwana sichagui kazi lakini hii ishakuwa kitambulisho changu tena. Kwa hiyo kama hivi unataka nikulipe kiasi gani? Ah, ila yote ile buku. Inatosha kabisa. Ah. Kweli lakini. Ah. Aya, chukua basi hapa 1500. 500. Ah, sana sana sister. Alafu nimependa kule ulipofagia kule nimeona umesafisha vizuri. Kwa hiyo ukimaliza hapo, kusanya taka hizo hapo na zile taka ambazo umekusanya pale nyuma. Ukienda kwa pembeni utakuta kuna kitoroli fulani kiko kwa upande huo. Kwa hiyo utakusanya hizo na zile uweka kwenye kile kitoroli alafu utaenda kutupa kwenye ile shimo ambalo nilikuonyesha mwanzo. Amna noma sister. Amna noma sister. Kumeng'aa kweli yani. Yaani usio ofisini ukienda ukirudi yani utakuta hii hapa hii kama iweka leo hii. Yeah. Yaani hata hapa katikati umuone kitu mkote huko. Mimi nakuaminia. Sasa sisi mimi. Sasa fanya mazoezi kwa sababu unajua nini? Amna noma sister. Nyosha miguu nini? Amna noma sister. Sawa. Ni bwana mazoezi mema. Basi nitakukuta baadaye. Sawa sawa. Yini sivyo ameshanruhusu kuchukua pesa kwenye akaunti yake. Usiniambie. Kwa maana sivyo imegeuka kwa akaunti ya familia. Umeamini maneno yangu sasa? Nimekuambia mdogo wangu changamka hapa. Muone. Bye. Lakini akaunti yenyewe ina pesa kutosha. Yini kuna pesa nyingi. Unajua ile pesa hivi? Nyingi. Unajua maana ya nyingi? Ili kuna pesa nyingi ambazo sikuwa hata siku moja kuziota. Don't tell me. Ila,
unaweza kunisaidia ushauri ni biashara gani nifanye? Sawa kwa mdogo msanzi wa kudanganya. Yaani dadaku mimi hapa sina uzoefu na biashara yoyote, ni sijui kitu, siamini. Lakini na imani ukitafuta mtu anaweza kukusaidia. Lakini ngoja. Yupo mtu mmoja. Nitajaribu kuongea naye. Basi itakuwa jambo la busara. Yeah. Yaani utabufu yafanya haraka na hicho kitumbo. Nitabipata mtu kukusaidia. Unazisikia kitumbo changu? Mimi niko fiti bwana kitumbo changu. Lakini moja jambo la muhimu sasa hivi, naona ningefanya haraka sana tena na kama mimi akirudi, yaani tewe ushaje tuge cha kufanya. Afu najua hapo umenifungua macho. Yaani umenifungua macho zaidi. Nitahakikisha ile ya siku mbili kimeshaeleweka. Usiniambie. Nitahidi basi mami. Nipende hisia yako. Asante. Nashukuru sana niko mdogo wangu kutikia wito wangu. Ena noma sister. Sasa wewe unapita hapa. Nataka kufanya biashara. Lakini sasa sijui ni biashara gani nifanye ambayo itaniingizia pesa kwa haraka. Maana nikaona nikupitia unisaidie kunishauri kutokana wewe mwenzangu kidogo ni mwenyeji hapa mjini. Kwa angalau utaweza hata kujua kwa ni biashara gani nifanye ambayo itaweza kuniingizia hela kwa haraka. Mbona biashara zipo nyingi tu sister. Yaani hapo wewe mkwanja wako tu. Kama na mkwanja wewe leta tupige kazi yani. Lakini natakiwa kuwa shupavu. Unajua hapa mjini. Ila kama vipi, mimi nitakuunganisha na shangazi yangu. Yaani mnaweza mkao mnaenda wote kufunga mzigo nje huko. China, Japan, wapi? Naona. Naona bwana. Na mimi nikikuunganisha naye basi mimi nitakuwa nakusaidia kusukuma mzigo. Lakini natakiwa uwe na mtaji mkubwa. Mtaji mkubwa kama kiasi gani? Milioni 10, 20. Lakini jinsi unavyozidi kuwa na mtaji mkubwa ni ndio hapo na napata faida kubwa. Msikie, milioni 20 naweza kupatikana. Sasa nataka unipeleke kwa hiyo shangazi yako ili ni nianze hiyo biashara haraka. Naelewa. Poa. Sasa ngoja mimi nijiandae, alafu nitakushtua. Poa, hamna noma sister. Umeelewa? Hamna noma. Haya bwana. Poa, hamna noma. Okay, basi. Nimeshaongea tunakubaliana kila kitu. Sasa kesho ndo naenda kwenda kuona na huyo shangazi yake. Okay. Ni saa mdogo wangu unalosema, lakini unajua jambo kama hili si la kuchelewesha. Kwa nini ukienda usiende na pesa kamili? Kwa nini maana unanishauri kwa kesho nikienda niende kamili kamili? Aswa hiyo ndo maana yangu kubwa mdogo wangu. Niende na pesa kamili. Kwa nini unataka kuanza biashara kiasi gani? Milioni 20. Okay. Ni wastani wa wiki mbili mpaka mwezi mmoja.
Sasa niko naomba kama uwezekano wowote wa kuweza kupata mjumbe ndani ya siku mbili hizi hizi, kwa sababu kabla ya sikiliza, sio na wasiwasi. Niko nishaniambia wa wewe ulipona taka hasa mume wako kabla hajarudi safari, ukuta umeshachanganyika hapa na pale, ni ushafanya biashara yako, ushapiga hatua ya mbali sana. That's cool. I like it, maybe. Sera, sera, subir para. Vivi. Yale majani kwa mshefe, usha msimami ole fika jibwa. Fresh, I'm cut. Halo, Chris? Aha, basi njoo mara moja. Sasa hivi. Sasa hiyo mambo. Ushakuja? Sasa. Okay. Salama sasa. Ongozana na Ubichi. Sawa. Mpeleke store akaangalie mzigo. Achague kiasi ambacho ana uwezo nacho wa kuchukua. Sawa? Eh, kumpe. Sasa. Mhm. Nikupushe mbali. Basi vizuri. Sasa ni hivi, akishachagua mzigo peleke moja kwa moja kwa keshia, sawa? Akalipia ule mzigo, alafu apate risiti yake, nenda akamfungie mzigo wake ende nao. Ehe, fanya hivi. Okay. Haya, asante. Karibu tena. Okay. Sasa basi naomba mnisubiri nikachukua ufunguo kule, kwa sababu mlango wa huku nyuma huo unafungwa. Sawa. Subirieni hapa. Umeua? Ngoja nipige simu polisi.